Mungu anakupenda. Nataka kuingia kwa neno fupi sana katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7:29. Tuweze uweze kuona vile Mungu anakupenda. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Jambo hili peke yake aliliona huyu mhubiri, ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu mnyovu, lakini akajitafutia mavumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuumba kamilifu. Hakuna dozali ilikuwepo, hakuna mawaa aliweka, hakuna upungufu ulikuwa. Alikuumba ukiwa mkamilifu, na ndiposa nakwambia hata sasa Mungu anakupenda. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Akaumba huyu mwanadamu akamweka kwenye shamba la Edeni akiwa mkamilifu. Masaa ya jioni kama haya tunamsifu Bwana, alimtembelea. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alikuwa mnyovu, maana alikuwa mkamilifu. Aliumpenda kwa moyo wake wote, akamweka kwenye shamba ya bustani yenye furaha, matunda, matawi ya kukula. Hakukuwa magonjwa, hakukuwa shida, hakukuwa matatizo. Lakini neno linasemaje? Akawa na mavumbuzi mengi. Haleluya. Haleluya. Ambia jirani yako, akawa na mavumbuzi mengi. Akawa na mavumbuzi mengi. Yeah. Hakukuwa ugomvi, mwanadamu akawa na mavumbuzi ya ugomvi. Bwana asifiwe. Amen. Hakukuwa na chuki, mwanadamu akavumbua chuki. Haleluya. Amen. Hakukuwa fitina, mwanadamu akaanza kuvumbua mambo ya fitina. Haleluya. Hebu fikiria mavumbuzi haya yote. Na ndipozo unakuta kuna vita na furugu na farakano kila mahali. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Lakini alikuumba ukiwa mnyovu. Amen. Amen. Hebu fikiria mtoto akitoka tumbo ya mama yake, huwa ni mtoto mzuri, anapendwa na kila mmoja. Amen. Amen. Lakini wacha afikishe miaka 18, anaanza mafumbuzi. Upendo ambaye Mungu alimpenda na unaanza kufifia. Mafumbuzi ambaye mwanadamu alifumbua yakamtenganisha na huyu Mungu aliyemtembelea, akakosa kumtembelea. Amen. Amen. Hakukuwa furugu katika shamba la Edeni. Hakukuwa fitina kwenye shamba la Edeni. Hakukuwa ugomvi, hakukuwa vita. Lakini kwa sababu ya mavumbuzi, ule upendo Mungu alikupenda nao ukatoka. Kwa nini ulitoka? Kule shambani Adamu na Eve akamkaribisha nabii mwingine ama mhubiri, akawahubiria pasipo mafundisho ya Bwana, kinyume na mafundisho ya Bwana. Uadui ukaingia, mafumbuzi yale yakatenganisha huyu mwanadamu aliyezaliwa, aliyeumbwa mfano wa Mungu, aliyeumbwa mkamilifu, aliyeumbwa bila dozari, aliyeumbwa bila mawaa, lakini akaletewa mawaa. Bwana asifiwe. Amen. Hakukuwa shida, hakukuwa kulima, hakukuwa biashara, hakukuwa chochote kimepunguka, lakini wakajiletea mafumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukuongea kuhusu mwanadamu na Mungu. Wewe ulivyo sio vile Mungu alikuweka, umekuwa na mafumbuzi. Yale unayoyafanya, angalia kama kweli yanalingana na huyu muumba wako. Amen. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Tazama tu, kwa sababu unajua tabia yako, unajua mawazo yako, unajua maongeo yako, unajua vile unavyokaa. Je, inalingana na vile Mungu anavyokupenda na vile alikuumba? Tukawa na mavumbuzi mengi. Haleluya. Amen. Mavumbuzi haya yakatupelekea mpaka siku hii ya leo, magombano nyumbani, magombano katika inchi, magombano katika biashara, magombano katika shule, kila mahali. Angalia vifo, angalia mioto, angalia mambo yanayotendeka. Ni kwa sababu mwanadamu kajivunulia ama kajibunia mafumbuzi ambaye ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Kukawa na mtu mmoja aliyeitwa Noa, alikuwa ni rafiki wa Bwana. Mungu akaghadhabika kwa sababu ya kumuumba huyu mwanadamu ambaye alimuumba mkamilifu. Akatazama dunia yote, ingawaje hakukuwa watu wengi kama leo, akakosa mtu mwadilifu, mtu mkamilifu. Lakini roho ya Mungu ikamtazama Noa,
akapendezwa na Noa, akamuita akamwambia nina siri nawe. Nataka kuambia kitu kimoja, ninataka kuangamiza dunia hii kwa sababu nimejuta kuumba huyu mtu aliyekuwa mkamilifu lakini amekuwa na mavumbuzi mengi, na kwa sababu umepata kibali nitakutuma kazi ujenge Sabina, maana nataka wewe ni kuokoe na hali ilivyo katika dunia hii. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ambia jina lako Noa akapendeza machoni pa Bwana. Noa akapendeza machoni. Ya, mwambie Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Noa akapata kibali machoni. Hata na wewe waweza kupata kibali machoni pa Bwana. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Huyu Noa akaambiwa siri moja na Mungu. Maana nataka kuleta gharika katika dunia yote na kuangamiza kitu chochote kilicho hai, na kwa sababu umepata kibali ninakupa kibarua uende milimani kate mti mbao ujenge Sabina, maana nitakuokoa. Noa akaamini, akaanza safari ya kujenga Sabina ambayo hakuwa amehubiriwa, hakuwa ameiona, hakuwa na mawazo, lakini akapewa ramani, akaanza kujenga. Siku ya kwanza, siku ya 100, miaka 10, miaka 40, miaka 100, bado anajenga. Lakini hiyo miaka yote hakukuwa na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Bwana lisemaje? Jenga Sabina, hakuambiwa hesabu miaka, lakini akaambiwa ataokolewa. Haleluya. Haleluya. Akajenga, miaka 100 ikaisha, watoto wakazaliwa wakawa wazee, wanakuta huyu mzee ni mjinga mpumbavu, bado wako kwa mstuni na kuvuta miti na mbao, akijenga Sabina ajui itamuokoa kwa njizi gani. Hakukuwa na mvua. Bwana asifiwe. Sio sisi wa kwanza kuhubiri katika sehemu hii. Neno la Bwana limehubiriwa. Unaambiwa Yesu anakuja, anarudi mara ya pili. Unaambiwa kuna ujira atakaa toka binguni ili kuuleta. Bwana asifiwe. Bado miaka haijaisha katika nchi yetu ya Kenya tangu tunyakue uhuru. Haleluya. Amen. Watu wamechoka. Wanasema hata huyu Yesu arudi tena. Kwani nani ana ushuhuda? Noa akajenga, miaka 100 ikaisha. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini Mungu alimuita Noa? Kwa sababu Mungu alitaka kurekebisha mapenzi aliyompenda mwanadamu naye katika shamba la Edeni. Alitaka kuweka laini hali ile ya kwanza ya mtu wa mwanadamu kuwa mnyovu, ambaye alijivunia ama alibuni. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu Yesu bado anakuja. Na angali anakupenda jinsi ulivyo, angali anakupenda. Bwana asifiwe. Amen. Noa akaendelea kujenga Sabina. Lakini kwa miaka 100 hakukunyesha ile mvua ya gharika. Amen. Amen. Yesu naye anarudi. Hata sasa tuko kwa miaka 60 na kitu katika taifa letu kutoka tupate uhuru. Bado Yesu anarudi na haja alionyesha ishara. Bwana asifiwe. Amen. Lakini yu karibu. Bwana asifiwe. Amen. Ni vizuri mwanadamu kurekebisha na kutengeneza njia zako. Haleluya. Amen. Tengeneza njia zako sababu Mungu alikuumba ukiwa mkamilifu. Ni mambo gani umejibunia? Umebudi nini ambayo Mungu hakuweka ndani yako? Ile chuki ulio nayo ni wewe umebuni ama umewekewa na mwanadamu mwenzako? Mungu angali anakupenda. Yes. Hata sisi tumekuja kukuambia Yesu angali anakupenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa vijana wanaoruka hapa, yes, hawajakosa kazi. Yes. Lakini wamejua, yes, Yesu angali anakuja. Bwana asifiwe. Amen. Miaka 100 kama ya Noa haijafika, lakini Noa alikaa mpaka ikafika wakati Mungu akamwambia sasa ingia kwenye Sabina wewe na familia yako. Bwana asifiwe. Amen. Kama vile wakati wa Noa ndivyo ilivyo siku hii ya leo. Watu wanaambiwa kuhusu huyu Yesu, wanasema tumemzoea. Baba yangu alikuwa ameanza kuhubiri, amezeeka, amekufa, huyu Yesu hajakuja. Lakini nataka kukuambia Yesu yuacha. Bwana asifiwe. Amen. Hata ukifanya nini bado anakuja. Yes. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Na hakuna kitu kitazuia. Amen. Amen. Watu wakamchekelea Noa. Huyu mzee amepagawa. Nini imemsumbua huyu mzee? Miaka 100 hata kama ni wewe.
Wewe unafikiria wewe ni mzuri sana kuliko wale watu waliishi kwa wakati wa Noa. Si hata sisi tunasema Yesu anakuja, unasema wapi? Bwana atusaidie. Lakini bado Yesu anakuja, amepeana nafasi ya wewe kugairi ili utubu umrejelee Bwana na Muumba wako. Jina la Bwana lisifiwe. Upokee Yesu na wokovu kwa sababu angali anakuja. Amen. Haijalishi watu watasema nini. Yes. Haijalishi dunia itasema nini. Yes. Haijalishi serikali itasema nini. Yes. Lakini nina jawabu moja. Yes. Ya kwamba Yesu atakuja. Yes. Na wakati atakapokuja. Yes. Atakuja akiwa Yesu. Yes. Na ufalme wote na nguvu zote na mamlaka yote. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Sijasoma mahali kwa Biblia, lakini mhubiri mmoja alituambia wale waliletea Noa mbao walirudi kuzichukua. Sijui mimi nisikia tu ikihubiri, lakini sijui. Lakini kama ni wewe unafikiria, si hata kuna wengine walianza kuhubiri na sisi wameacha tena. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Lakini jambo ambalo nataka ujue ni ya kwamba Mungu alikuumba ukiwa mkamilifu. Alikuumba ukiwa hauna dosari. Yes. Lakini wewe ukaanza kufumbua mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, na ndipoza dunia haikaliki tena. Ndipoza dunia haina mwelekeo. Yes. Kwa sababu ya mavumbuzi. Na Mungu atusaidie tuache mavumbuzi. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kuna neno katika kitabu cha Isaia. Naenda haraka. Isaia 28:20. 28:20. Ili nikusaidie mavumbuzi ya mwanadamu humletea nini. Tunasoma. Soma. Maana kitanda kile ni kifupi. Kitanda ni kifupi. Asiweze mtu kujinyosha juu yake. Asiweze mtu kujinyosha juu yake. Na nguo ile ya kujifunika, ehe, ni nyembamba. Ni nyembamba. Asipate mtu kujisingisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema huyu nabii akanenewa na Mungu kwa sababu ya mavumbuzi ya wanadamu. Yale mambo tunayadhania ni mazuri, kumbe si kitu mbele za Bwana. Hayo mavumbuzi yametuletea shida ya kwamba kile unafikiria ni kizuri itakusaidia, sio kizuri. Bwana asifiwe. Amen. Tumewahi kuona watu wakinyang'anya watu mali. Wengine wananyang'anya mashamba, wengine wake, wengine waume. Haiwezi kukusaidia ndugu na dada, rafiki mpendwa. Yes. Hayo mavumbuzi ni kama kitanda kifupi. Yeah. Amen. Amen. Hebu niletee sanduku kidogo hapa. Eh. Hey. Tuasumu hii ni kitanda. Na najua kuna mzee amekaa mbali na mimi, nisifanye demonstration. Wewe unaenda wapi? Kuja hapa tu. Bwana asifiwe. Amen. Umefikiria kunyang'anya mwenzako mali zake ni kitu. Lakini Mungu akikutazama ni kitanda kifupi. Wewe silale. Silala hapo. Eh, haiwezi kumtoshea. Bwana asifiwe. Yes. Akilala haiwezi kumtoshea. Kwa sababu gani? Ukinyang'anya mtu mali zake ni kitanda kifupi. Mavumbuzi ya kunyang'anyana ni kitanda kifupi, haikusaidii. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unafikiria utachukua mali yote ya dunia hii, ni kitanda kifupi. Hata kitambaa cha kujifunika ni kifupi. Ni vizuri kurejelea hali yako ya mwanzo. Mungu alikuumba ukiwa mdogo. Amen. Amen. Na dunia itakalika. Yes. Na tutamuongoja Yesu. Yes. Ambaye ni Muumba wetu. Bwana. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yale unafikiria ni kitu, sio kitu. Amen. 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 Mimi si mwanasiasa, lakini wanasiasa wanachukua mali yetu yote wanakaa nayo. Bado ni kitanda kifupi, haitawatosha. Amen. Amen. Ni kitanda kifupi, haitawatosha. Yes. Hata ya kujifunika bado ni fupi. Amen. Matendo yako yanalingana na yule Muumba aliyekuumba ukiwa mnyovu. Rudi kwa Yesu. Yes. Urejeshwe na Yesu. Yes. Katika hali yako ya kwanza. Yes. Ili uweze kumtumikia huyu Bwana. Yes. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Wacha kusumbuka na ya dunia, lakini tazama kwa yeye aliyekuumba. Aliyekuumba ukiwa mnyovu, aliyekuumba ukiwa mkamilifu. Maana hiyo peke yake itakupa amani. Amen. Hiyo peke yake itakupa furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hautajiri hauna furaha. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Hauna furaha hata kidogo. Yes. Tumeona matajiri wengi
lakini hawana furaha. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini njoo kwa Yesu, maana angali anakupenda. Njoo kwa Yesu, tubu dhambi zako, geukia huyu Bwana. Angalia safari yako ambayo umetembea. Kama umemwacha yeye, mrejelee, maana yu karibu kukupokea. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Na ndipoza tunasema bado Yesu angali anakupenda. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Njoo kwa Yesu, maana kwa Yesu kuna furaha. Yes. Kuna amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama vile Noa alivyojenga Sabina, akavumilia hadi dakika ya mwisho, nasi tutavumilia mpaka Yesu atakaporudi. Yes. Biblia inasema hakuna jicho ambalo halitamuona mawinguni akishuka. Nao wale watakuwa uhusiano nao na Yesu ni mzuri, watamulaki mawinguni. Yes. Ili wakaishi pamoja na Yesu. Yes. Njoo kwa Yesu ndugu na Yes. Njoo kwa Yesu. Yes. Akurejeshe. Yes. Katika hali yako ya kwanza. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Uko pale na unengependa kurejeshwa kwa Yesu, kuna njia peke yake ya moyo wako. Toa moyo wako, uwe dhabihu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umrejeshe, umrejelee huyu Yesu, naye atakufaa, atakufanya kama ulivyokuwa mwanzo. Amen. Na maisha yako hayatakuwa vile yalivyo tena. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Yesu anakuita. Yes. Angali anakungojea. Yes. Angali bado anakupenda. Amen. Ako tayari kukusamehe. Yes. Na kufuta dhambi zako na makosa. Yes. Uwe kiumbe kizuri. Amen. Uweze kuishi maisha mazuri. Amen. Wacha kuvishana. Yes. Wacha kusumbuana. Yo. Na wale wamejishikia dunia hii. Yes. Wale wamefumbua mambo mengi. Yes. Ambayo hayampendezi Mungu. Yes. Toka, uondokea chuki. Yo. Ondokea hasira, ondokea ugomvi. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Nawe atakurejesha. Amen. Nani yuko pale angependa kumrejelea huyu Yesu? Bwana asifiwe. Amen. Pengine hasira imekwama ndani yako, hauwezi kuitoa. Nataka kuambia Yesu anaweza kuitoa. Amen. Pengine chuki imekugandamiza, umeshindwa kuitoa. Yesu anaweza kuitoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inua tu mkono wako ukiwa mahali pale ninapoenda kuomba. Na nitaomba na wewe. Jambo lote ambalo linakusumbua, ukiinua mkono tunapoomba na kwa imani, Mungu anakuondolea mavumbuzi ambayo umefumbua. Yes. Yale umejitie, umejiwekea, Mungu atayaondoa. Inua tu mkono tunapoenda kuomba. Anaweza yote. Anaweza yote. Ile navyojua akiamrisha inakamilika. Unaweza yote. Tunapoendelea na huu wimbo, chunguza, pekua moyo wako. Ni jambo gani limekuwa ni kero kwako? Umejaribu kulitoa lakini limeshindikana. Huyu Yesu anaweza. Huyu Yesu hakuna jambo itakayomshinda. Ana uwezo, ana nguvu ya kukurejeshea hali yako ya kwanza. Jiachilie kwa huyu Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Sijui utendalo. Kile nachojua Bwana, kile nachojua umeamrisha, umeamrisha. Mkono yako mahali upo, jambo lolote ambalo limekushinda, Mungu anaenda kutenda. Hata kama ni wokovu, hata kama ni hizo jambo ambayo imesumbua moyo wako, na uamini tu tunapoenda mbele za Bwana, na Mungu anaenda kutenda. Tuamini na tuombe. Baba mwenye enzi zote, Mungu mtakatifu ishie milele yote, wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni kweli ulimuumba mwanadamu akiwa mnyovu, lakini amejitafutia mavumbuzi aina nyingi. Bwana wa majeshi, yeyote ambaye imeinua mkono wake, wewe mpekuzi wa mioyo, unaona hata siri. Yes. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme. Yes. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye uwezo. Amen. Ambapo hakuna jambo linalo kushinda. Amen. Tazama huyu ndugu na tazama huyu dada. Jambo ambalo limekuwa ni mzigo kwake na limemshinda kuliondokea na anatamani umrejeshe. Umrejeshe Bwana wa mabwana hali yake ya kwanza ulipomuumba Bwana wa majeshi akiwa mnyovu na mkamilifu. Anza kumshughulikia Jehova, kamuondolee mzigo huo Bwana na uweze mfalme kumfanya huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu umetenda hayo. Yeye ambaye ameinua mkono wake Baba anahitaji mfalme ukombozi na hata wokovu. Wewe peke yake waokoa. Na kuomba ukamfikie sasa na mkono wako ulio hadari ukamguze Bwana, badilisha maisha yake, mafanye upya Bwana, mrejeshe kwako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nazo sifa zote na shukrani ni zako. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Naombea jiji hili lote Jehova, wale wote ambao wametusikiliza, wale wameungana na sisi kukusifu na kukuabudu. Wabariki, watendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wema wako Baba uweze kutuwatosha. Ninaweka yote mkononi mwako kwa imani Baba wa mbinguni ya kwamba umetenda, maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen.